Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, hakika hii ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba, tukiwa tunaelekea katika siku muhimu kabisa kwa mashabiki wa klabu ya Simba, ambayo ni siku ya Simba Day. Na matukio makubwa ambayo yanasubiriwa kwa sasa ni kuhusu siku hiyo kuweza kuta bolishwa wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini siku hiyo itaweza kupendezeshwa na jezi mpya za klabu ya Simba Sports Club, na watu wengi wanasubiri jezi hizi hapa za msimu unaokuja kutokana na kuweza kuzisubiri kwa hamu, na wanaona ni jinsi ambavyo klabu yao imeweza kufanya sajili bora kabisa. Na siku ya tarehe 8 uwanja wa Mkapa utaweza kupendezeshwa na jezi mpya za klabu ya Simba. Na klabu ya Simba ameweza kuingia mkataba mnono kabisa wa miaka miwili na Vunja Bay Group, ambao waliweza kuhudumu katika msimu ambao umepita, na huu ni mwaka wa pili sasa. Na unaona ni jinsi ambavyo wanaleta jezi bora kabisa ambazo mashabiki wa klabu ya Simba ameweza kulizika nazo, na hao ndo klabu ya Simba, na huu ni uzinduzi wa jezi mpya ambao unasubiliwa kwa hamu. Huenda zikawa hizo hapo ambazo unaziona hapo, ambazo ni jezi bora kabisa ambazo mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wataweza kuzivaa siku ya Simba Day na michezo mingineo, wakiwa watazama wachezaji wapya ambao wanatambulishwa hiyo siku muhimu kwao. Hao ndo mashabiki wa klabu ya Simba wanalisubiria tukio hili la uzinduzi wa jezi mpya na kuelekea katika siku yao muhimu kabisa, siku ya Simba Day, huku wakiwa tayari na kikosi chao, na huku wakiwa na furaha ya Papel Osman Sako kuweza kubeba tuzo ya goli bora la mwaka. Na hao ndo Simba Sports Club.